Wewe ni mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava hapa nchini na umekuwa ukifanya kazi zako za muziki hapa mkoani Morogoro pamoja na mikoa mingine. Unaieleza nini aidha Baraza la Sanaa la Taifa Basata au wasanii wa WCB ambao katika siku za hivi karibuni waliwahi kufungiwa kufanya muziki na tamasha lao pia lilizuiliwa kwa siku zisizojulikana kutokana na vitendo ambavyo vya utovu wa nidhamu vilivyofanywa na wasanii wale. Lakini kwa sababu wewe ni msanii ambao kabla WCB haijaanza kuingia katika ulimwengu huu wa sanaa, wewe ulikuwa ukifanya sanaa, hebu tuambie una ushauri gani aidha kwa baraza au kwa wasanii wa WCB? Kwa majina naitwa Isufu Ngwenje au AKA Wayeni. Najua inauma sana naye mipango mola, na sisi tuko safari wenzetu wametangulia. Tanzania majanzi majanzi, tukukuna na muziki five star. Tanzania majanzi majanzi, tukukuna na muziki five star. WCB kama kweli wamesamewa, basi wajaribu kuleta mapinduzi ya kweli. Na hivi hapa karibuni kama na tamasha lao hilo ambao wanalifanya Wasafi, Wasafi Festival, kwamba ni tamasha zuri, na pia tunaamini kwamba wao WCB wanaweza kawa mmoja wapo wa kuwafikisha baadhi ya watu kilele ambacho walikuwa wanatarajia. Kwa hiyo tamasha lao lisio la ubaguzi kama matamasha mengine ambayo yalikuwa yakifanyika hapo awali nchini Tanzania. Kwa mimi ningewaomba waongeze juhudi na matamasha yao wayafanye kwa haki na sheria zote ambazo zimewekwa katika mziki. Na kushangaa wote tunalijua hili gojo kilipata lazima utaangamia. Mfano ndugu zetu odini wanaokuwa wale ni binadamu kama sisi wamezaliwa. Kila binadamu akili amepatiwa. Pamoja na sheria ambazo zimepangwa na Basata, ila ipo hoja kwamba Basata watuite si kama wasanii au kutupa mafunzo ili kuweza kuelewa kwa ambao hawajui, kwa sababu kama mimi nimesoma pale Basata naelewa sheria hizo zipo, kwamba tunapofanya makosa sisi wasanii wajaribu kutuita na kutuonya na kutuelekeza kwamba kesho na kesho kutwa, kwamba iwe muendelezo kwa kila msanii atakayeimba kwamba ajue anazingatia asije akatoka nje ya sheria zile. Sasa kwa upande wa Wasafi, naamini wanapoenda mikoani kwamba wanakubalika na wasanii wanawapokea na matamasha yao yanaonekana kweli yanafanya vizuri. Ila sasa ningeomba wanapofanya show ama kufanya matamasha yao kwamba wajaribu kuinua kipaji kila mkoa, ili kuonyesha kweli sasa Wasafi wamekuja na mabadiliko tofauti na yale ambayo tulikuwa tukiyategemea. Mimi ni msanii naweza nikasema ni msanii mkongwe sasa, ila isipokuwa sikufanikiwa hapo nyuma kupata show ama kuinuka ama kupewa fursa, lakini nikiwa nikijiendesha mwenyewe mpaka sasa hapa nilipofikia, kama nafanya shughuli zangu nyingine kiachana na masuala ya muziki, kwamba sasa hivi nimejenga naishi kwangu, lakini kwamba muziki vile vile naweza na ndo kipaji changu. Kwa hiyo kama nitafanikiwa basi kupata fursa katika matamasha hayo, basi na mimi nitafurahi sana. Ni kweli ni muda mrefu kwamba nilikuwa sipo kwenye game, kwamba nilikuwa nafanya shughuli zangu nyingine ikizingatia na muziki kwa hapo hali jinsi ilivyokuwa na majukumu mengine. Ila kwa sasa nimerudi tena, nafanya projekti zangu na imani kwenye mwezi wa tatu au wa nne naweza nikaachia kitu changu, basi mashabiki wakisikia, na naomba mnisupport. Mwisho wa kipindi hiki
ndo mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenja TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenja TV, lakini katika Twitter Ngwenja TV 1. Bye bye.